process wambo ambao wamepita ni about 18,050. So 150 million we have million for each sub-county. Although kuna zile sub-county because of additional population, tumapatia kidogo kiwango zaidi. So under sub-county Yalikoni, total amount that we are giving under those five classes is about 24 million shillings. So tumeanza Likoni, tunajaliwa tunafanya sub-county ya Kwa sababu ya watawapatia nafasi ya kutoa mafunzo ya bure